Kale tuli kuyugana na lifestyle za wasio manu. Kakati tujabu wa sendeza mengabidi. Nalimba nye soga za Brand White ziwende. Brand White ono babu kuwate na kweze mabiga. Aula mabanja mtu kwanga satu mbazi mabanja ako. Inga ina mabanja maji. Okusinza kufasa dizeyo. Mabanja gamu iti idako. Olufanyo kwanga omkulu ya mguba. Onono omkulu sebo ya mguba evi andala. Ati ya gabi ya president. Brand White. Jamba uli ya kwe story yevi ama. Jajiba uli da. Chitufu da chie cha mguba yewo omkulu. Necho kasoke tuveye. Chiri wano. Chiri kumotoka. Motoka babu tulake motoka satu. Okwali neka benza katintini. Ono mbuga wa mguze mbuga na tasasura zimarayo. Abali mbanja kukuli Captain Mike Mukula. Ono yasa matofu mganda wa mkondomi wa mbili. Ono mbili wa MTN. Ando uzana wala. Abenja ono. Kati ono ya kuati wa na atuwa liwa kushitebe chaba ambiga. Nijiwaita SIU echechirika. Na asura ina kuze nganya. Buasura kumale chisera. Bala mnavayo na mediating songa zino. Nibabuta. Na yeye songe ya mte sentufu tetu hajimanya nyo. Wawula video na ayogera. Okusinzira ku Brand White. Arabi kanganita agenda poa. Brand White agenze mukoti. Nga ita muba lawyers be. Mwa ita mba lawyers be agenze na wabido musangu. Awabide Mike Mukula, captain. Ne team ye ya Aro Security. Oluo kuba mbu. Ebisela biyamala nga aliku komela wali ku SIU ku police. Mbubamu signing se indagano under duress. Mbubamu kwenye first signing. Signing ato osarendirize motoka. Ono gulaba ya signing. Ya signing ati asarendirize motoka. Ochite gila. Motoka yika benza ako kebamu guza. Obukandebuli mchuku mungaga. Nekamule mumbalayo. Nebamu signing se indagano. Timune motoka yenge kuleme mbalayo jite. Nibaji mtu wala ako first signing. Yoba signing under duress. O signing ati wea gali day kwa uli first inti. Wato signing ze, tetuge na kuta. Ate uyo msaji ya yale mkomeda, ngatayi na chakula ndoza. So he had to sign out. Ogule mikanti ate, wainawe watu nimamuta. Mike Mukula na vana tu gama ate, songa zino yazimaze, yazitade, yazivundeko. Ngowe guanga ya posting wa kutwitter yao. Ndiloza ni miwende. Kati nono, Brand White na gamba asija kukiriza. Kangene mkoti, ila geze na wabiyo msango, ngaita mbalo yazibe. Songe ziri woziri inti, ayagala. Bambu ndize mbondo kwa hei mkula jia tuwala. Ntibaji tuwali la on first signing. Bambu kwa senso yu na msaini kisa. Na ache so nyumo chitengida. So alimkoti tetumaji bana akoma. Na ye Brani. Simanyi anyway. Elia ndi ye ulira liyalina. But tu izo mula angalina ya ze. Cause simi ya hunge nina katunono. Yemisina wabeda anga cha joga no msimbi wa mungi. Bintu bia mutabu kako. Ama manji ya funa manji. Unfortunately. Ni bambu guba. Mshitegele na mangala China senza spending gazili yao. Bigambo beje bide mbibu mbibu wakwe. So, yu mkulu yu Brand White chilumira. Arabi kanga ta simu wete gifu. Kuleka vitu yene vitu vya gano. Tibia kule doku malibanga. Nze wa Sir Emmanuel. Mwema linyoku wanga mtuku. Bida nkwa hendiga wiki lifusari.